Mimi ndo Gen Z ambaye na fit Vera. Unaona? Yeah. Mimi ndo Gen Z ambaye ninamfaa Vera Sidika. Na mimi naambia tu Vera, hakuna haja tuende maneno mengi. Mimi ndo mwanaume ambaye ninaweza kukuhandle. Mimi ndo mwanaume tutakaa na wewe, tutapendana na tutaishi kwa amani. Yeah. Unaona mimi? Mimi peke yake ndo mwanaume ambaye nimepita vile vipengele ambavyo Vera anavitaka. Yeah. Na hii imekuja kwangu hii. Vera amenikubali mimi. Alafu unaona watoto wengine wapumbavu, watoto wajielewi. Huyu mtoto anaitwa nani? Sijui ndio wako na Vera kaposti juzi ndio akaanza kumfollow. Mtoto anaitwa nani? Kabugi huyo. Kabugi ule mtoto ataizana na Vera wapi? Kabugi ni mtoto mdogo sana ule. Mtoto ana ndevu. Vera atashika nini? Mbona nyinyi watoto wadogo wale mdo mna kina kabugi? Mimi si mtoto mdogo, bro. Mimi ni mtu mzima. Mimi ni mtu mzima, bro. Mimi si mtoto mdogo. Itakuwaje wangwana, welcome to SSTV, one of the best online TV show here in Kenya. My name is Curtis here, aka The Crowd Energizer. Kama kawa, kama dawa, mindo nukwapa kwa patia burudani, yani entertainment, trending topics, and what is happening here in Kenya. So, leo niko hapa na Mashpul, natatu tupige naye story kidogo, tujue mambo iko vipi. Mashpul, itakuwaje mwana? Mungu anasaidia, Mungu ni mwema, unyama mwingi bro. Unyama mwingi. Ya mafanikio yanazidi kuonekana. Unajua Mungu, Mungu siku zote anatufungulianga sisi watu ambao tumebarikiwa mafanikio, bro. Tunaona hapo umefika bei. Wewe bana. Chain hizi. Nani, unajua hii baada ya kuzungumza na mpenzi wangu yani. Ashanitumanishia hii. Kuna mpenzi? Niko na mpenzi wewe kwani uoni bana? Mpenzi wako ita nani? Wewe unamjua. Unataka ni kusema in public? Nasema in public kwa sababu ya share post in public. Yeah. Kwa sababu unavaa siku hizi vitu vya dola. My friend, utakufa? Siwezi kufa bana. Mimi siwezi kufa. Mimi mkufa bana. Si rahisi. Hii ni shilingi ngapi? Hii ni kama dola 100 ngapi? Hii ina karibia kama dola 2500. Watoto wako na pesa hii Kenya. Yeah. Hamna shida. Mm. So Mashpul, hapa tu tukiangalia entertainment yetu, mambo yanachemka kidogo. Pale tuliona unalia, unamtaka Vera Sidika. Utawezana na Vera Sidika wewe? Mashpul, utawezana na Vera Sidika? Wacha nikwambie. Mimi Vera aliumbwa kwa ajili yangu. Vera Sidika? Upavu wangu huo bro. Vera aliumbwa kwa ajili yangu na mbona nishindwe kuwezana na yeye? Cha kwanza, Vera hakuna mwanaume ambaye anaweza kataa kukua na yeye. Na hii ni opportunity ambayo mimi nimeipata na siwezi itaka kuiacha. Unaona? Hiyo ni kitu ya kwanza. Na Vera mimi nitamweza. Vipimo vyote ambavyo alivihitaji mimi nishavipita, bro. Yeah, mimi nishavipita. Na shani kubalia mimi. Vera mmoja huyu. Vera amenikubalia mimi bro. Hata unapaka nini? Nani sakaja anatuashia taa. Ina maana Vera shani kubali. Wewe uko shota izana na huyo uzito wa Vera. Wewe unanichukuaje bro? Unanichukuaje? Nakwambia Vera amenikubali mimi. Alafu unaona watoto wengine wapumbavu, watoto wajielewi. Huyu mtoto anaitwa nani? Sijui ndio wako na Vera kaposti juzi ndio akaanza kumfollow. Mtoto anaitwa nani? Kabugi huyo. Kabugi ule mtoto ataizana na Vera wapi? Kabuki ni mtoto mdogo sana ule. Mtoto ana ndevu. Vera atashika nini? Mbona nyinyi watoto wadogo wale mdo mna kina kabuki? Mimi si mtoto mdogo, bro. Mimi ni mtu mzima. Mimi ni mtu mzima, bro. Mimi si mtoto mdogo, bro. Acha tusiangalie kimiaka. Ukiangalia vile mwili wako uko hivyo mdogo. Ukiangalia ile shape ya Vera Sidika vile ni kubwa. Utawezana? Unaona, angalia mwili wangu mimi ni mdogo. My friend, Vera Sidika ni gari kubwa mina pale. Six pack ziko hapa ndani. Nimezificha hapa. Vera tu peke yake ndo ataziona hizi. Ninazo Vera tu peke yake ndo ataziona aziguze kwa sababu hizi nimemwekea yeye. Nimemwekea yeye. Sasa wewe unaumbile Vera amesema pale anataka Gen Z. Sasa wewe ndo Gen Z. Mimi ndo Gen Z ambaye na fit Vera. Unaona? Yeah. Mimi ndo Gen Z ambaye ninamfaa Vera Sidika. Na mimi naambia tu Vera, hakuna haja tuende maneno mengi. Mimi ndo mwanaume ambaye ninaweza kukuhandle. Mimi ndo mwanaume tutakaa na wewe, tutapendana na tutaishi kwa amani. Unaona mimi? Mimi peke yake ndo mwanaume ambaye nimepita vile vipengele ambavyo Vera anavitaka. Na hii imekuja kwangu hii. Unaona? Vera mimi nime DM ma message kibao. Kanijibu message. Kaniambia Mashpul. Mashpul, ngoja kwanza. Uliongea na Vera saa ngapi? Mimi Vera na chat naye, nikamwambia Mashpul, samahani, nilifanya tu kuposte lakini niko na wewe.
ni kuambia nini bro? Tawezana na yale makalio ya Vera vile, ya, vile yako. Unaona watu kama ule ule dogo anatoka Kabugi. Alafu na dogo fulani anatoka nani kamfollow kaanza kumfollow juzi huyu. Anatoka nani huyu? Huyu dogo wa Kiingereza huyu. Misauji yake kidogo. Huyu mtoto mpumbavu sana. Ama unajiona hao ndo wa brownie mimi pia ati nini? Mimi naenda kujibleach ndugu yangu. Narudi kama mimi ni mzungu. Rudi mzungu? Najibleach alafu nabadilisha jina naitwa Mash Brown. Na Vera, na Vera unajua Vera. Lakini sasa hivi unajua Vera anataka watu ambao ni handsome kama mimi. Watu ambao ni chocolate. Unajua mimi ni chocolate bro. Mimi mwenyewe najisifia najipa 10 kwa 10. Vera kanitumanishia chain. Vera mmoja huyo. Aina. Mwamba hii ni chain ya Vera hii. Hii chain inatoka Marekani. Vera kanitumanishia bro. Hii ni aina gani? Usiguse. Hii ni silver bro. Ah mashpuli hapa. Una kitu cha kuna hii ni gold nimevaa tupo bro. Hii si silver hii. Unanichukuaje? Nakwambia Vera amenitumanishia hii chain akaniambia mash. Mash wangu kwanza ananiita mash wangu. Namwambia niambie mtoto wangu. Na uwezi ona kwamba Vera uwezi ona utakuwa Vera atakuwa baby mama kwako. Wewe hiyo ndo unaiona. Unaona? Unasikia ngo anasema mapenzi hayana mwenyewe. Unaweza ukapenda kijana. Lakini sikiza, mimi na Vera tutotoshana kimiaka. Wacha tuseme lakini kwa, mimi ni Gen Z. Wacha tuseme hivi kwamba umejitokeza pale ukasema wewe ndo unatoshana na Gen Z ambaye Vera anamtaka. Mbona tu umejitokeza wewe tu? Kwa sababu mimi nimeanza kuongea na Vera. Tumechat naye kwenye Instagram akanitumanishia nini? Akanitumanishia namba yake. Wewe nipe simu yangu. Nikuonyeshe. Akanitumanishia namba yake. Tumechat naye WhatsApp. Akaniambia Mash, mimi niliona video yako na mimi nimekukubalia. Nataka nikuje Kenya tufanye maandalizi. Ngoja tunapanga bonge la harusi mimi na mwao mtoto. Wewe na Vera mnataka kuoana? Sasa unataka nikwambie mara ngapi? Mbona unonyo nyinyi ni watu ambao mko na roho chafu, mko na roho ya nukuda. Kuna watu wana roho ambaye ni ya sijui ni roho gani bro. Mbona unakutuambia mapema unataka kuoana na Vera? Ule mtoto nimekuambia tunataka kuoana na hizi nakwambia wewe. Vera na chat naye daily. Na hata leo nikifanya hivi anashangata atanipigia online yanikose. So unataka ni make sure ni simchukua simu yangu ni ingie online niongee na mtoto wangu. Ongea na mtoto wako. Kwa sababu yatoka kwa majuto kuja. Na utawezana na majukumu ya Vera? Majukumu kila kitu ndawezana na yeye. Mbona nishindwe bro? Shukuru wewe uko na hela kweli. Mimi na hela kwani unanichukuaje? Unaona kama mimi tuendane. Unaona mimi navaa nini? Juzi tumeona pale Vera Sidika alisafiri kule ngambo kupatana na Mboya. Wewe utawezana na hiyo safari? Achana na Mboya. Mboya ni mtoto mdogo sana. Alafu siongelea watoto wapumbavu, watoto ambao hajielewi. Usiongelea Mboya hapa. Mboya ni nani kwanza? Ushaona? Huyo kwanza mwenye umemtaja ni nani? Sisi tunaongelea watu ambao wametimia. Mtu kama mimi bro. Ndio nakwambia ule mtoto ananifaa mimi. Ule mtoto ananifaa mimi bro. Acha maziara. Mambo magumu haya. Tumanishia chain uone kuja kuniletea hapa maziara. Ati nini ati siongee na mimi naongea na Vera daily. Vera ni mpenzi wangu. Tumeingia kwenye mahusiano ametaka jenzi mimi jenzi fresh na six pack. Hivi kwamba ulikuwa umesema muongea pale na Vera. Una expect nini vile Vera atasema ni? Na expect kwa sababu Vera hivi karibuni ataona na utapata wazo utajua oh kumbe match ndio kwenye mahusiano na Vera. Mimi Vera nampenda tokea hizo enzi. Na hii opportunity inakuja. Na iacha vipi mtoto kanikubalia? Vera mmoja huyu. Vera kubalia tayari. Mashful lover anaona ni kwamba acha tungoje tuone. Unajua social media iko hapa inafuatilia. Acha ifuatilie na kuambia ukweli utaona. Kwanza leo namwambia baby ni post. Ni post wenye wivu fanya nini? Wajinyonge leo leo ninakumwambia ni post. Na utaona ananipost ananiambia my husband. Wangwana tuko hapa na Mashpuli ambaye amejitokeza kwamba anasema yeye amejitokeza kwamba sema niko hapa na mpenzi wa Vera Sidika mwenyewe official sio amejitokeza najitokeza wapi na umenikuta hapa Mashpuli mwenyewe kasema yeye ni sijasema sema Mashpuli niko na mpenzi wa Vera Sidika hapa tupige naye ma story haya mpenzi wa Vera Sidika yuko hapa yuasema Sidika wanafanya naye harusi very soon haya tuna expect nini kwa hiyo harusi yenu? Mambo yatakuwa makubwa, alafu harusi tuna select watu ambao watakuja kwa sababu kuna watu wana macho ya gololi. Watu wana macho ya nuguda. Unajua katika msemo fulani wa wahenga na wanguzi walikutana wakasema msemo fulani wakasema gugurugu wa mbelo gwenda banda. Hiyo msemo inasema hii ni ya kikongolisti hiyo msemo.
inasema kuna watu ambao wana roho chafu watakuja pale wafanye muachane, lakini sisi hatuwezi achana. Yeah.